Kasa siko nyingi. Kasa siko. Kwanza, uko ni wapi umesama? Kakamega. Kakamega kuna watu kasa ni nyingi. Uh-huh. Unajua kuna kasa. Niliona mahali wameandika. Wanatangaza kasi ya kulia kwa ma, kwa ma nini? Kwa matanga. Wameandika. Kazi ya kulia kwa matanga. Wameandika. Do you want to post your funeral? Yaani mataka kuengesa hiyo matanga yako ikuwe mzuri. Wameandika hapo anasema. Tuko na watu ambaye Papa Matonito wanayasalia. Mtu aongeze matanga. Ikuwe mzuri. Matanga yake ikuwe mzuri. Ikuwe na utamu. Unajua? Hiyo kilio iongezeke sana. Kuna watu ambaye wanalia. Wini kuna watu wanalia aina mbalimbali kwa katika matanga. Kwa hiyo kitangazo maandika. Hii kuna watu ambaye ni wanalia kawaida. Unajua? Kulia tu kawaida. Kulia kawaida wini ni kama kulia hivi. Ayi! Ayi! Hiyo ni kulia kawaida. Alafu kuna watu ambaye wanalia na alafu wanatembelea makoti. Wanajipiringisha chini. Anajichafua kabisa. Watu nalianga. Ayi! Ayi! Hiyo ni kulia na unapiringika chini. Sasa, walikuwa wamesema, hii ya kwa kawaida, analipisha shilingi 500. 500? Hii ya kawaida. Hii. Unalia tu kwa wamesimama. Alafu, ingine hii 650. Ya kulio kitapiringika kidogo. 650. Alafu, kuna ingine wini. Kuna filio mbalimbali. Kuna ingine unalia. Ukitusi watu. Kwa matanga. Hii, kwa matanga. Hii, nani aliwantuki yangu? Hii, nyinyi watano wachinga wakuja hapa? Hii. Hiyo sasa ni kitu kama 1000 hivi. Filio mbali mbali wini. Kasi, pesa nukua kuna kasi. Unasama hati hakuna kasi. Iko kani. Hii, kuna kasi. Alafu kuna ile kulia ya kulipa pesa nyingi. Na niliona hata hii minesa enter wini. Hii ya kuna, pesa mingi ni gani? Kuna kulia ukiambia watu nitajirusha kwa hii kaburi saa hizi. Hata mimi mtanisika hapa saa hizi. Zika na marehemu. Nitaanguka kwa maji. Alafu unaenda karibu na hiyo kaburi unajishi. Unasamulisha kani? Nitaanguka. Hata mimi nitaanguka hata nikunisika. Hiyo nalipisha kama 1500. Hiyo. Kuna kasi ni nyingi wini. Kuna professional mourners. Watu hapa wanasalia. Only professional mourners. Na wewe ni watu wanapenda hiyo vitu kwa mataka. Kwa hivyo kama unataka kasi, kuna kasi kama hizo. Na hiyo kazi uachana na kasi. Donito, inapatikana? Kasi iko. Ya professional mourners. Hii wala watu wanalia. Wakati mtu ameaga dunia, ndio. Wewe uende ukombe mtu akuja alie. Hii. Unajua kuna watu macho ni ngumu. Wende kuna watu hata usikie uchungu. Hata isema pole. Lakini kuna watu tu wanakuaga na moyo ya kulia. Machosi na kuanga tu hapa. Wini kama wewe unaona unaweza qualify hii ya kulia ukipiringika chini. Piringika chini. Hiyo naweza. Hata. Kasa ni nyingi wini. Tachangaa mpona hata nalia ati kutafuta kasi.